Tuende sasa ndo tupige nyimbo yetu ya taifa. Nyimbo ya CCM, si ndio? Aya sasa DJ naomba tupige muziki. Kitengo kwa kufika malengo ye ameziba mapengo kwa upendo e bwana wanazengo ye anzini vikao vya sendo ye maana Magufuli na mawani ye hatuna mpinzani yo babara na visiwani ye mama yo Awasima, CCM ni number one, CCM ni number one, CCM ni mama yo, na tumesha wasima, CCM ni number one, CCM mama Samia, CCM ni mama yo, na tumesha wasima. Wanaogopa, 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 wanaogopa. CCM, oye! Mapinduzi! Ndugu wanachama wa chama cha mapinduzi na wananchi mliokuwepo leo hii na wale mnaofuatilia mkutano huu, naitwa Jamal Kasim Ali, mgombea nafasi ya uwakilishi jimbo la Magomeni. Napenda nitumie nafasi hii kukuombeni sana kabisa, itapofika tarehe 28 mwezi wa 10 asubuhi mapema, twendeni kwenye vituo vya kupigia kura, na tukifika tutakuwa na kazi moja tu, tunachukua tunaweka wa ya kwanza inaenda kwa nani? Kwa Dr. John Pombe Magufuli pamoja na mama Samia. Ya pili inaenda kwa nani? Kwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Ya tatu inaenda kwa waheshimiwa wote wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Lakini ya nne inaenda kwa waheshimiwa wote wagombea wa Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya uwakilishi. Na mwisho ni kwa madiwani wetu wa Chama cha Mapinduzi. Na mwisho kabisa kwa wale wenzangu wana Magomeni, na mie mwenyewe nakushukuruni sana. CCM oye! Mapinduzi! Asanteni sana. Lolololo wapinzani mmepima mtaji juu. Oh, mwaka mtachina utawala musahau. CCM tuyaminia, inatosha, inatosha. Ona